Tunazungumza kuhusu ndoa na changamoto zake kwa kurejea taarifa ambayo pia Waziri wa Katiba na Sheria alitoa kule bungeni kwenye hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi, akieleza kwamba idadi ya ndoa ambazo zinavunjwa inaongezeka na kwa sasa imefika 116 miongoni mwa zile ambazo maombi ya kuzivunja ndoa hizi au kutoa talaka basi yamekuwa yakitolewa kupitia ofisi za RITA. Askofu Dr. Shaw, jambo la pili ni lipi ambalo tunalizungumza kwa habari ya mada yetu hii? Jambo la pili ilikuwa ni swala la kutunza. Kwa hiyo la kwanza ni kuandaa watu wawe tayari kwa mafundisho na kadhalika. Lakini jambo la pili ni kutunza, kwamba wale ambao tayari wako kwenye ndoa sio automatic. Wewe ulikuwa unasema sijui baby inaisha lini, hani inaisha lini. Mimi nina ndoa yangu ni miaka zaidi ya 30 na kitu. Hongera sana. Bado ninamuita mke wangu majina mazuri. Bado ninamuona kwangu ya kwamba ni hani, ni kila kitu. Na haiishi na sitarajii kuisha. Kwa sababu hiyo tunahitaji maintenance. Magari ambayo hata kama yalikuwa na thamani gani, hata kama yalikuwa na ubora gani, ukanunua gari jipya kabisa, usipolifanyia service, sahau kwamba hilo gari litadumu eti kwa sababu ni jipya. Kama hutalipeleka garage kubadilisha oil, kuweka oil mpya, kama hutabadilisha tairi, hilo gari litakwisha tu. Yaani litakuwa baya kuliko magari mengi ambayo yanafanywa service lakini ya zamani. Ndiyo. Kwa hiyo the same kwa ndoa inahitaji maintenance. Unahitaji ujijue kwamba eti kwa kuwa mimi ni mchungaji, sijui askofu, sijui mtu gani, kwa hiyo sihitaji mafundisho, sihitaji kujikumbusha. Kwa maneno mengine, tunahitaji mafunzo ya mara kwa mara. Kama hatutapanga kwa makusudi kuhudhuria semina za ndoa, lazima wanandoa wahimizwe kutaka kuhudhuria mafunzo ya ndoa, retreat za ndoa, na hata baadhi ya mambo mengine wajipangie wenyewe katika mazungumzo yao, labda kwamba wahimizwe kwa na mazungumzo kila mara, wawe na faraga za pamoja. Amesema mwishoni hapa mchungaji kwamba huwa kunakuwa na siku maalum ya yeye kukaa na mwenza wake. Kwenye jamii yetu ni utamaduni wa aina gani, na labda pengine unaweza kuwa na umuhimu kiasi gani, lakini zaidi hapo tukiongeza juu ya kile ambacho tunadhani kwamba kinaweza kikastawisha hii ndoa na kuondoka kwenye taarifa kama hii ambayo tunakuwa tunaisikia hapa. Asante. Mimi ninaungana naye na ninampongeza sana baba yangu hapa kwamba ni kweli kama mkipata nafasi ya kuwa pamoja mkajadili, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu pia ya kukosa kutoa yale yaliyo ndani ya moyo. Yaani kutokuzungumza kwa wakati. Jambo unakuwa nalo unasema atajua mwenyewe, anaelewa tu. Kwani ajui alichokifanya, anajua. Kwa hiyo unarundika, tunakuwa na withhold. Zile vitu vinakaa ndani ya moyo, vinakaa ndani ya moyo, vinakaa ndani ya moyo. Tunaita overt act motivator sequence. Yaani ni vitu ambavyo mtu anatenda, anaweza akatenda uovu leo, amekaa nao moyoni, unamtesa. Lakini kwa sababu alisha thubutu, kwa mfano siku ya kwanza mtu anatoka nje ya ndoa yake kwa mara ya kwanza, sasa amevunja lile agano alilokubaliana na mwenzake, kile kitu kinamtesa ndani ya moyo wake. Na kwa mara ya kwanza anapovunja kile kitu, ndipo anaanza kukaribisha shida, kwa sababu tayari kashaingiza shida ndani ya moyo wake, mwenzake hajui. Kwa hiyo akija atafanya kwa mara ya pili, ya tatu, baadaye anakuwa ni mazoea na anaendelea kufanya kwa huyu na huyu na huyu, na hayo yamekuwa yakitokea. Sasa mimi nitaongea vitu vichache kuongezea kwa kila alichoongea, kwa mtazamo wangu na jinsi ambavyo naona kulingana na hali halisi ya matatizo tunayoyaona. Ni kweli kwenye kutengeneza hapa hatuwezi kurekebisha tabia za watu, kwa sababu makuzi, malezi, silika ya mwanadamu, jinsi alivyoumbwa na mambo mengine na matarajio hayo tunayoingia nayo kwenye ndoa, na pia hatua za ndoa, kwa sababu kwenye ndoa pia kuna stages. Na stage ya kwanza mpaka labda ya 4 au ya 5, kwamba lazima upite. Yaani hakuna namna utaskip hizo stage. Ndio maana stage ya pili inakuwaga mbaya sana, kwa sababu ni watu ambao mnakaribia, mnakuwa unatamani na wewe ujionyeshe wewe ni nani. Kutoka kwenye zile romance stage mpaka kwenye realization stage ambayo unakuja
mahali ambapo mnakuja kutaka kumfahamu. Mimi sihitaji kukosea. Mwanamke hayuko tayari kukosea. Ndio. Mwanaume hayuko tayari kushindwa. Ndivyo asili ilivyo. Mwanaume hayuko tayari kushindwa. Hebu tuishi na hiyo mentality kwamba mwanamke hayuko tayari kukosea. Mwanaume hayuko tayari kushindwa. Kwa hiyo hivyo vitu viwili hapo. Sasa huwa naviambatanisha mimi na mambo matatu. Kwamba kwa kila mwanamke na mwanaume, mambo matatu ukitembea nayo yanakusaidia sana. Jambo la kwanza, kwa mwanamke ambaye hayuko tayari kumilikika, na hii ninaisema kila wakati. Sababu gani? Kumuimpawa mwanamke kumeleta matatizo makubwa sana katika hii dunia. Kweli kabisa. Empowerment ya mwanamke imemfanya mwanaume, sasa hivi wanaume wengi, walio wengi wamepokonywa na kuporwa ile madaraka yao. Kwa hiyo mwanamke ambaye hayuko tayari kumilikika, mwanamke ambaye hayuko tayari kutawalika, mwanamke ambaye hayuko tayari kuwa dhaifu, yani kuwa wa kawaida chini ya mume wake, kuwa submission kwa mwanaume ambaye amemuoa, tusahau. Yani haya matatizo tunayoyaona. Sababu ndoa iliyodumu muda mrefu, mwanamke amecontribute 80% asilimia kubwa. Ukiona ndoa inastawi, mwanamke ana hali fulani ambayo ameitunza ndani ya ile ndoa. Kwa sababu ametambua nafasi yake, amekaa kwenye nafasi yake. Biblia inasema sisi tutii. Huwezi kumtii asiyekupenda, na huwezi kumpenda asiyekutii. Mimi hiki huwa nasema kila wakati. Mambo matatu: kukubali kuwa dhaifu, kukubali kutawaliwa, kwa sababu tangu asili na maandiko yanatuambia mwanamke anatakiwa yanasema mwanaume atakutawala. Ni andiko hilo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hapo anasema mwanamume atakutawala. Kwa hiyo sisi wanawake tulipewa mambo matatu: utazaa kwa uchungu, tamaa yako itawaka kwa mumeo, na mwanaume atakutawala. Kuna namna utaweza kujivua hilo. Kwa hiyo kama mimi nakubali kwenda kuingia kwenye ndoa, niwe tayari kutawalika. Mwanaume akisema hakuna kwenda, mimi nina rafiki zangu tunaenda kutembea, tuna kikundi tu, lakini mume wangu akishasema hakuna kwenda, hata kama nina pesa, hata kama nina uwezo, hata kama nimetoa 300,000 kwenda kwenye hiyo safari, mimi natakiwa nimtii mume wangu. Lakini ni wanawake wangapi wako tayari hilo? Kwa hiyo kwa miaka ya hivi karibuni kumuimpawa mwanamke imekuwa ni shida. Taongezea mawili hayo ambayo nimeyabakiza. Sawa. Mawili tutakuja kuyasikia. Kuna moja hapa kutoka kwa askofu na mchungaji Dr. Glorious Shaw. Mwanamke akishakuwa na vitambaa vile vitatu vya makochi, humtawali tena. Na kwa hiyo msingi wa ndoa iliyo imara ni matokeo ya mwanamke ambaye amejitambua, na kwa hiyo sasa anajua kwamba ni vipi vya msingi anapaswa kuvifanya kwenye ndoa, na kwa hiyo basi kuweza kutengeneza ustawi endelevu wa ndoa ile. Umeyasikiliza hapa Dr. Shaw kutoka kwa Sapi. Pengine unataka kuongeza kipi kwa dakika chache ambazo umesalia hapa? Asante sana. Mimi nilitaka tu kuongeza kwamba yote aliyosema ni kweli kabisa, kwamba mwanamke ana mchango wake, lakini wasikilizaji wasije wakafikiri amewaondolea wanaume wajibu wao. Wanaume wao nao wana mchango wao mkubwa sana kwenye ndoa zinazovunjika, kwa sababu mfano mzuri sana ni wa Bwana Yesu. Ndio. Yeye alikuwa ni Bwana. Yeye aliitwa mwalimu. Lakini kuna wakati aliamua kuwaosha wanafunzi wake miguu. Na tena akasema, japo mimi kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 13 akasema, ikiwa mimi mnaniita Bwana, nimefanya hivyo, na ninyi mnaweza mkafanya hivyo. Kwa hiyo kuna wakati sisi mabwana huko kwenye hizo zetu, kuna wakati tunaweza kushusha kidogo ubwana wetu, alafu tukahudumia familia, tukamhudumia mke. Haimaanishi tuwaruhusu watutawale, haimaanishi tuwaruhusu wawe ndio viongozi, lakini inamaanisha ya kwamba ubwana wetu ufanane na ule wa Bwana Yesu. Si ule wa mamlaka ambayo hayajali, sio yale mamlaka ambayo hayana upendo, sio yale mamlaka ambayo ni ya kuumiza. Unafanya maamuzi huku ukijua kabisa kwamba haya maamuzi ninaamua si kwa sababu ni mema, ila naumiza. Sawa.